polisi watumie nguvu zaidi. The fear is gone, you see. Ruka ini sasa. Lenda bomb. Lenda bomb. Hapana shua sisi na bum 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 bum. Who is he? Lenda Masko. Who is he? Wanasema ni wale walo. If an MP can be controlled, what hope do we have as a citizen? Kwani ni sisi si basi anyeshe tutashane. Kubaya maandamano kwa Nairobi umilipuko hii inakuwa ni kizaazaa sehemu zote. Mabomu ya kutoa machozi katika jiji kuu la Nairobi. Shughuli za uchukuzi kwa sasa ziko zimesitishwa kiasi cha haja. Ni vikimbio kati ya wananchi na polisi. Mabomu haya kutoa machozi. Pambanaje kweli kweli mzee. Hali ni tete. Hapa ni Akai. Kumbuka ni Bonga Tube. Maandishi haya hapa. Inakuwaje sasa? Live. Reject this bill. I want okay, want okay. Just simple, just vote no. Just vote no. To the members of parliament. Exactly. Vote no. Simple. We don't want much, just that. Interest at heart. If you vote yes, that's against us. Mm-hmm. Reject the bill. Sawa, sawa. Reject the Thank bill. Thank you very much. Now point of welcome. Atari, fine. Hey. Ah. Safi mzee. Hatari. Hey. Mambo noma bana. Yeah? Things are tough. Capital City of Kenya, Nairobi. Those are tear guns, canisters. Business has been paralyzed in the capital city. What was it,
noma sana hiyo. Hali tete hapa. Okay, mbona hapa? Nairobi. Kizaza hicho hapo Nairobi. Mefungo kote kote. Hali tete bana. Kila moja anatafuta pa kuondokea. Yaani jam pande zote bana. Kukuro kakara, eh? Things are thick. Yeah, you can see this place is deserted. Niaje? Ndio kuingia job. Niaje? Yeah, it's always very busy. But the police are trying to disperse the surging crowds. They're proving to be too stubborn. But it's because of the simple reason that they're trying to air their grievances. We need to pick a mask, man. We have to pick a mask. It's tough. Yeah. The young generation have decided to do what they think is appropriate. Their voices must be listened. The government, even though it tries as much as possible to remain adamant, they've refused and deliberately refused to take. Look at what is happening here. This is the capital city of Kenya, Nairobi. Recording, recording. Then the recordings. Yeah, it's happening. Complaining, all of them.
this. Ruta ini sasa. Lenda bomb. Lenda bomb. Abana shua sisi na boom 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 boom. Mani si itu. Ini shash. Aina shika. Halo. Ina shika. Kanyaba. Kana zoza. Mambo mula. Over closer to where they are. Root on your hand! Root on your hand! We must stand up. Thomas, go! Sabi, sabi, sabi. Wamekataa vijana wadogo wamekataa. Wanasema ni wale walo. Hawapotei. Eh? It is time for the capital city of Nairobi. Mambo mazito haya. Wamesema mbwai na iwe mbwai mzee. It is now becoming ungovernable. It is tough, ladies and gentlemen. Captain Chief of Kenya Nairobi. I'm telling you, it's tough. The fear is gone, you see. Very important message here. The fear is gone. The fear is gone. Wow. Generation Jay-Z. The message is so clear, ladies and gentlemen.
force. Taxation of avocado. Yeah. William taxes Ranger. The jet finance between 24 adults is hard enough. Adults, yeah? But that is not the only. Mandisha, you know, what is this about? Let me have jet finance. Katikati wa mji mkuu wa Kenya Nairobi. They're all over. Sio rahisi. Wametangaza kusikika na watisikika kwa lazima. Tuone kule mabanga yanasema nini. They are all here. I think plus the University of College students. Look at them. Noma sana hii. Hatari sana hii. Sosa tia gas. Tunataka sosa ya tia gas bwana. Unazisambaza nini? Yeah. Kama uko kwa nyumba wewe ni fala. Wajabu. Fala wa mwisho eh? Incompetent cabinet. What does it mean? They're stupid, boy. They're stupid. Being controlled by... We voted for them to support us. If an MP can be controlled, what hope do we have as a citizen? What hope do we have? They should be protecting us. But instead, they're being bought, they buy puny as people. Kiangalia vizuri hao ni vijana wadogo sana. Vijana wadogo wameteka nchi tena kwa kibabe zaidi.
feel my pressure. You're walking around. Oh, sorry. Reject. Reject. Mnakataa hiyo kitu, mnasikia? Reject. Wanatutesa wa majamaa. Wanatutesa. It's not fair. As a young person, tunataka kujijenga. You're fucking up our lives. Mimi niko 23. How am I supposed to build myself? Mkitweka hizi taxes. Taxes don't grow a nation. Ruto, basic economics. Basics. Usilambe wazungu haga. Muhimu sana. Reject! Reject! The finance bill 2024. Yes. Why reject? It is big. Ruto is taxing everything. You are taxing sanitary towels. We cannot even talk about contraceptives that you are not even being offered. Then you are telling us you are reject. You are taxing sanitary towels. Kuzidisha, you are telling me because I'm 25 years old, I have to pay 300 shillings. I live with my mother. I don't have an income. Who expect me to have a tax? Nakutolea a tax wapi? Reject finance bill. Ulipe mnyesho na ulipe sauna. Mnyesho tena. Ai, si wanataka kutax hadi mnyesho. Kwa nini sisi? Si basi anyeshe tutashane. Yai! Ujumbe mzito sana hapo kutoka kwa wahusika wakuu. Wenyewe wanasema wakati ni sasa kwa sauti zao kusikika kamilifu, ili walau Kenya isonge mbele, vinginevyo itakuwa ni hadithi ya Bunwasi. Bado tupo safarini. Mambo mazito sana. Naweza kuona jinsi wamejitokeza kwa wingi, na sio Nairobi pekee. Kakamega, Nyeri, Kisumu, Mombasa, wote. Nini maana ya kigogo? Inamaanisha ndio sasa hivi. Haya, kiongozi hapa Majoka alisema, acha niko na page. Let me read. Riwaya. Tangaza kuwa maandamano hayo ni haramu, kisha uamuru maafisa wa polisi watumie nguvu zaidi. Ndio maana yake. Mwandishi ni nani aswa kwenye riwaya? Mwandishi ni Pauline Kea. Mwandishi wa ajabu sana huyu. Aliona mbele. Kwa hiyo kwa ufupi amepevusha vijana tena. Naam. Sasa ujumbe wako rasmi kwa wananchi hususan vijana na wabunge? Nasema kuwa msibebwe, wakipunguza hii side wanateremsha hii side. Kwa hivyo reject finance bill, they do not care about us. Hawajali kutuhusu. Kitabu cha kipekee hicho. Riwaya siku njema. Naishi kwa hizi time sasa. So reject. Asante. Naweza kuona jinsi waandishi wa vitabu wamesaidia pakubwa kupitia uwezo wao wa uandishi, kwa maana tamthilia, riwaya na kadhalika. Pauline Kea kigogo, na yote ambayo kwa hakika yamenakiliwa kwenye kile kitabu yanatendeka sasa hivi, na dada kwa hakika ameyanukuu kwa kunyonyesha kwamba imeandikwa kwa kweli. Polisi naongo umelaniwa. Polisi naongo umelaniwa. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Fly Emirates. So ni jiji kula Nairobi. The capital city of Kenya, Nairobi. You can see even those shops have been closed. Watu kwa kika sasa. Naweza kuona maduka yote sasa yamefungwa. Kuna biashara inayoendelea kwa sasa. Maduka yamefungwa. Kwa kawaida huwa ni eneo ambalo lina shughuli nyingi tu. Lakini kutokana na hali inayoshuhudiwa kwa sasa, basi wafanyi biashara wameamua sasa kufunga maduka yao, angalau kupisha yote ambayo yanaendelea kwa sasa katika jiji kuu la Nairobi. It's not easy, man. It's not vegetable, naambiwa. Mambo bie.
ya ni maandamano haya siku ya pili. Vijana niaje mzee? Safi. Ya wameamua kugoma na kupitisha ujumbe rasmi kwa viongozi na hususan bunge kutopitisha mswada ambao kidogo wameona kwamba ni mswada ambao ni tata, sio Nairobi tu, hadi miji mingine Mombasa, Eldoret, Kisumu, Nyeri, Karatina. Naona biashara zimefungwa sasa. Kuzunguka kote kote tu kwa ajili ya kujionea haya matukio katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Things are getting thick. Wanaona kwamba waliadaiwa, aliahidi kupita kiasi na sasa ameshindwa kutekeleza. Wanadai kile ambacho ni chao sasa. Ni mayoe hayo kwa kika. Tena kwa kujiamini sasa. Hebu nisome bango linasema nini? Nimepandisha mpaka siku za mwezi. Na usiku wa kuwa tu natazama kusema la kweli. Ni jambo zito. Bado mapambano, mapambano. Basi ya yuko, basi. Kuna mikono, kuna mura tunutia kiaka. Wanapiga strategy kwa namna jinsi ya kuwakabili kwa njia zote zile. Maafande, lakini pia waandamanaji wamekataa kabisa. Haya. Duka zote zimefungwa. Naweza kuona benki pia wamesalimu amri. Yaani wametii. Mbona unahangaika? Sasa uko sawa? Poa sana. Gote mreidi. Lini jumba hilo? Rusha matangazo NTV. Wasa wanapokongamana nje. Pasi na kutetereka, pasi na kutekeswa, wameamua. Nchi ni yao. Niaje mzee? Yeah, there's a...
sasa kila mmoja katika ubora wake mpo. Haya basi, hawa uambii chochote, wanaamua wenyewe. Yani sio wa kuambiwa, wanasema sio wa kutishwa, wanaamini wana sehemu yao katika nchi hii, pasi na kujali unachoita mrengo. Bala Buda. Eh, ninja. Eh, unauza eh? Nauza, nauza. Ah, muhimu sana bwana. Nauza nikiandamana pole pole. Kukabiliana na majamaa. Hatutaki hii mambo ya Ruto hii. Hii Ruto amekuja kunyanyasa kabisa hii nchi hii. Hii nchi si ya mama ya Ruto hii. Hii lazima vijana tujitoe. Ukuwe Mruya, ukuwe Mkikuyu, kabila yote tuingie kwa barabara. Eh? Ya ina dini, ukabila na kadhalika. Hii lazima tuogopi chochote. Hatuogopi chochote. Kila siku tutakuwa kwa hii barabara. Paka hiyo yenye anajaribu kutupandishia ushuru wa maisha hiyo mpaka atoe. Ah. Ujumbe tosha hapa. Naweza kuona jinsi walivyojiandaa. Kila mmoja kuchukua nafasi yake. Nafuata sasa. Mwana jamaa amebeba bango hapa. Ile bango na maandishi ya kipekee. Toa. Maandishi. Wewe. You forgot to tax the voices. Yes. In my head. Ruto must go. Ruto must go. Let's go. Tata, he's a disgrace to the male species. Do not a man. Ruto, reject. Ruto is a disgrace to the male species. Yes. He's a disgrace to the male species. He's a disgrace. A disgrace to the male species. Ruto. And a woe. And a woe. And a woe. Let them fuck them. They're saying they don't recognize the president. He must dance to the tune of the youth of this country. That's a clear message from that young guy there. All over. Reminds me of what happened in Tunisia against Ben Ali some time back. Naje Buda. Poa bro. Umeamua kibabe zaidi bana. Asante kwa usala. Yeah. Inabidi watii. Ah, lazima. Utajua sisi wale wazee. Eh. Wale wazee wamekamtaani, sisi tuko hapa kwa represent. Mama aliniambia Ian toka. Sasa niko hapa kwa represent. Jo alikuwa ana fight. Unapigania ama unapigania wazazi? Zii, tunajipigania. Mimi napigania mtoto wangu. Mimi sina mtoto, atakikuja atakuwa anapitia shida. Asante sana. Ah, nice. Wow. He's saying that he's fighting for his future and the future of his kids or children. It's not about his or his parents, but it's what gonna affect him directly in the near future, him and the kids. Kote hapa. Oh,
Hatari sana bwana. Manze, hatari. The Republic of Kenya. Lazima nchi rudi kwa wenyeji. Lazima rudi nchi. YouTube. Kariwau, lazima mtaipata yote bwana mtu yangu. Lazima. Bonga. Mimi sijai kuwa mtu wa politics, honestly, I can just tell you. Lakini kwa sababu ya maisha. And the taxes. Whether you like it or not. The taxes. Bonga. B-O-N-G. B-O-N-G-A. Space. We can't condone such the youth. Man, the youth. Umepata? Sijai. Maungo. Wanakotolia polisi ya wa. Yes, jawa. But you can forget. Bonga. Aya, hiyo. Yes, subscribe. We are tired. We are tired, bro. Aya, number 254. Uyo umepata? Bonga. Bonga. When I come. Eh? Brother. When I come, I'm gonna data. In fact, me and I will report. Bonga, B-O-N-G-A. Motherfucking Kenya. Sindio. Tube. Space tube. Yeah. Not expensive. As long as we are defending our rights, tutafanya anything that it takes. You're gonna fight for your rights to death. Hata wale wametulia jachachisha sana. Yes. Wanajua. Tear grass ni kwa glucose manze. Mina jaiza manze. Hatari sana bwana mtu wangu. Hatari. Tear grass ni kwa rights. Tear gas ni glucose. Chafolo. Washo. Yoni flavor. Yoni flavor. To confirm you. Acha niwaambie tear gas wako nazo. Ni safari mentor. Safari mentor. Check you out na Jezilo. Nimezoea. Kawaida. Bonga tubu. Hata sinende jina yako. Yes. Anki subscribe. Sawa sawa. Ukitulia kwa nyumba. Ukitulia. Sasa hizi tuko kazi. Sorry. Sawa. Pamoja. Thank you.